Shetani akasema, Mungu, hebu nipatie ruhusa nimjaribu. Mungu akamwambia, hata nikikupa ruhusa hautaweza kufanya msimamo wa Ayubu na uelewa. Ayubu yeye anajua wakati na majira. Haleluya. Mungu akamwambia Shetani, nenda basi, napatia muda ujaribu. Lakini usiguse roho yake, gusa kila kitu. Akapiga mali, akapiga mwili, akapiga. Lakini Ayubu bado alimtukuza Bwana. Akamwambia, Bwana, hata nilipotoka tumboni mwa mama yangu nilikuja vile nilivyo. Hata sasa, yani bado, na maandiko yanasema Ayubu hakumkufuru Mungu. Maana every day alikuwa anakiri neema ya Bwana. Wapendwa, leo unapopatwa na tatizo kidogo ushaikana imani, simama, jua wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Jua wakati. Wakati ni muhimu sana. Na Mungu wa uzima atakubariki. Kanisa, nimeongea na wewe kupitia njia hii. Nataka nikuambie, Mungu anakupenda kila wakati na kila dakika. Mungu anapokupatia siku ya siku, lazima tutaitoa mbele zake. Ni nini unafanya? Unaokoa wakati? Tumia wakati wako vizuri na Mungu atakubariki. Wacha nikuombe tunapomalizia. Pengine wewe ni mgonjwa, unasema, Pastor, naomba tu niombee ili nikiamka nitamtumikia Mungu. Mungu atakupa nafasi ya pili. Mungu wetu hutupatia nafasi ya pili. Niposa kabla hajachukua hatua hulituma neno. Neno lake lituponya na lituondoe kwenye maangamizi. Uko hapo unasema, Pastor, mimi ni mgonjwa. Amini tu mali ulipo. Baba Mungu wa mbinguni, nimenena maneno haya mbele zako kwa ajili ya watu wako. Na sasa Mungu mtakatifu, naamini ya kwamba watu hawa wamenisikia na watu hawa wanabarikiwa. Baba, naamini kuna mgonjwa ako kitandani, naamini kuna mtu